Kilo moja vile kusemeleza kwa istada kwa? Nusu, nusu. Kilo moja madakika tu kwa hili. Kama dakika kumi tu. Kilo, nusu kwa hili jibwa hili. Hili kumekita, kisiakini video. Tatizo ya kwa hichi tu. Mana hichi kishaka. Hichi tu kikishaka hichi. Aha. So she say she can green 1 kilogram for 10 minutes. 10 minutes. That's a lot of work. Yeah, I know. So you have to eat porridge to work. Yeah.